DW. Makala yetu leo. Mji wa bandari wa Mombasa katika pwani ya Kenya unafahamika sana kwa umaarufu wake katika masuala ya utalii. Lakini mji huu pia umekuwa ukigonga vichwa vya habari kwa biashara dawa za kulevya. Kando na kupatikana kwa watumiaji wengi wa mihadarati, ni mji unaotumika na ulanguzi wa dawa za kulevya kusafirisha dawa za kulevya kwa mataifa mbalimbali. Lakini kando na mihadarati hiyo ya kimataifa, vijana Mombasa wamenaswa pia na utafunaji wa majani yanayofahamika kama Mogokaa, kwa kifupi yakiitwa Gox. Karibu katika makala haya inayoangazia urahibu wa majani ya Mogokaa miongoni mwa vijana mjini Mombasa. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Faiz Musa. Halo shida masama hii. Unaweka ya nani? Mogokaa ni majani jamii ya miraa ambayo kulingana na shirika la kukabiliana na dawa za kulevya nchini Kenya, yani NACADA, ni mojawapo ya mihadarati. Sawa na bangi, Mogokaa ni uraibu unaopatikana kwa urahisi katika kona za vijiji vingi mjini Mombasa. Majani ya Mogokaa yanauzwa kuanzia shilingi 50. Waraibu wa Mogokaa ni vijana wa umri wa kuanzia miaka 12 na hata watu wazima. Katika mtaa wa Mwanazia, eneo la uwakilishi bunge la Likoni, na kutana na Omar Kaleja, kijana umri wa miaka 29, akiwa na bahasha yake ya Mogokaa. Huku akitafuna Mogokaa, ananieleza kwamba amekuwa akitumia Mogokaa kwa muda wa miaka 4, na licha kwamba anadhurika na uraibu huo, lakini hajali. Box mimi nimeanza kama 2016 hivi. Hapo mwanzo nikianza kulitumia ilikuwa linanipatia mtihani kidogo, lakini sunaelewa kila kitu hakuna venye kinashindikana. Maana mara nyingi ilikuwa likinisumbua sana, sielewa mambo ya kitandani nini. Ilikuwa likinizengua sana. Lakini baadaye nikapata mastim mengine ambayo at least naona linanisaidia kinawei. Omar Kaleja ambaye yeye ni fundi wa viatu anakubali kwamba amekuwa mteja Mogokaa na mraibu wa majani hayo, lakini anausifu akisema unamsaidia akili yake kufikiria kwa haraka. Ni bila hiyo yani siwezi mpaka nipate ndio nipate network yangu fresh, yani pia ya kufikiria nini nitafanya nini. Unaelewa? Woga saa zingine nashulika kutengeneza maviatu zangu nini, najipata niko busy. Na most of the times yani nikitumia ndio najipata nafanya. Kuliko nikikosa na kwa board yani kutasina ile akili ile ya kufanya kitu. Salim Juma ni kijana wa miaka 25 kutoka mtaa wa Aldina ulioko katika eneo bunge la Jomvu, ananieleza bila wasiwasi kwamba ulaji wa Mogokaa unampa nguvu ya kufanya biashara yake ya kuuza chakula katika kibanda chake. Sasa ina kama 9-10 kutumia Mogokaa. Kitambo nikitumia lile gomba, lakini siku hizi tumekuwa taambiana wenyewe stimu ya haraka ni Mogokaa. Mimi sana sana hutumia Mogokaa wakati nikifanya kazi zangu kwa sababu nina kijibanda hapa Dina Jomvu, na mimi uuza usiku, uuza uji wa nazi, maharagwe ya nazi, chapati. Sasa zingine kweli umeamka mwili hautaki au una nguvu ya kufanya kazi, lakini nikiula ule Mogokaa upata nguvu ya kufanya kazi. Mimi kajiona ni mfanya kazi zangu haraka tena kwa nguvu. Meno ya Salim yamebadilika rangi kutokana na uraibu huo, na anaungama kwamba uraibu huo una madhara katika afya kutokana na kwamba unasisimua kwa haraka zaidi hata kushinda miraa. Sana sana ukiula unataharuki, na ofi yangu mimi ni Ijumaa nikimaliza shughuli zangu keti kwangu na nikachonga vizuri polepole, nikaita marafiki zangu tukachonga. Na sana sana Mogokaa kama wewe hauna kitu, lakini ukiula ule wajiona wewe una kitu, wajiona wewe roho yako safi. Na siwezi kusema ati ni mbaya, mimi sijaona ubaya wake, sijui kwa wengine. Biko Steve naye ni kijana ya umri wa miaka 25, ananieleza kwamba kutokana na ushawishi wa marafiki zake alianza kutumia uraibu wa Mogokaa akiwa na umri wa miaka 22, ila akawaacha uraibu huo baada ya kuona kwamba anashindwa kufanya tendo la ndoa na mke wake na vile vile kukosa hamu ya kula. Mimi Mogokaa niliutumia kutokana na vikao, ile umekaa mali na wenzako unatafuna, wewe uko huko tu unaboeka, inabidi unajipata pia tafuna moja mbili unajipata naye pia unaanza kutafuna hivyo hivyo, unakuwa addicted mpaka ndipo unaanza kununua mwenyewe. Nilitumia Mogokaa kwa takriban miaka 2.5 hivi, lakini nikaona effects zake ni mbaya zaidi, ndio nikaamua kuachana nao.
Biashara uraibu wa Mogokaa ni mojawapo ya biashara za starehe zinazovuma Mombasa. Zaidi ya malori 10 ya Mogokaa huingia Mombasa kila siku kutoka kaunti ya Embu na Meru ambako ndiko kwenye mashamba majani hayo. Shirika la kibinafsi la kuwasaidia waraibu kuachana na dawa za kulevya la Reach Out mjini Mombasa limefanya utafiti wake na kuona kwamba utumiaji wa Mogokaa Mombasa uko katika viwango vya kutisha. Mkuu wa shirika hilo Taibu Abdurrahman ananieleza. Vijana wadogo katika miaka 15 kwa 18 wanakuwa hawataki kusoma, wanakuwa hawasikii. Kutathmini vizuri ambao hizi ni record tumeweza kufanya na wazazi, wameweza kupata vifuko vya Mogokaa katika masuruali yao, katika makabati yao. Hivi sasa ukiangalia kila mtaa katika kaunti zetu hizi 6, athari ya Mogokaa inaonekaniwa. Na pia ile lifestyle ambao ilikuwa iko katika mombo wa pwani, tunasema weekend watu wanasema Saturday, Saturday ndo wanatumia. Hivi sasa hakuna Saturday wala Sunday, ni Monday to Sunday. Mwanaharakati anayekabiliana na miadarati mjini Mombasa, Abdallah Abdurrahman, anaeleza kwamba vijana wengi wanaathirika vibaya na ulaji wa Mogokaa na wafanyabiashara wamekuwa wakichanganya majani hayo na uraibu mwingine ili kupata pato zaidi, na wengi wa wanafunzi wametatizika kimasomo. Hata kuna vitu wanachanganya navyo ambao pia vimeanza kuaffect matumizi wa Mogokaa. Hiyo ni research tumefanya na niko naendelea nayo. Kuna kitu wakichanganya unakuta tu after one year ni mapafu yanakataa kazi, unakuta anaanza kuugua ugonjwa wa kutatizika kupumua na anakataa roho ghafla. Zaidi, Abdallah anaeleza kwamba serikali za kaunti zimelegea katika kudhibiti uzwaji wa mihadarati na pombe, jambo ambalo limesababisha maadili kuporomoka na vijana kupotoka. Ndani ya makazi ya wananchi unakuta hapa ni mlango wa mwananchi wa kuishi, katikati ni bar, pale ni pub, pale ni wine and spirit. Pia imepotezea vijana mwelekeo na maadili imepotea. Ukiangalia wenye kutoa hizo lesson ni county government ya Mombasa. Shirika la kukabiliana na dawa za kulevya nchini Kenya, yani NACADA, hadi sasa halina ripoti ya utafiti kuhusiana na Mogokaa, ila shirika hilo linafiki kwamba uraibu huo wa Mogokaa unatumika kwa viwango vya juu sana. Farida Rashid Saif ni mmoja wa kurugenzi katika bodi hiyo ya NACADA, ananieleza. Mogokaa imekuwa ndio uraibu mkubwa sana na unatumika vibaya sana. Tumejaribu, tumefanya, tupaka tukakana na watu wa county government, especially committee ya health. Tukaja na suala la kuwa ifanywe research. Tuangalie ni watu wangapi na ni katika age gani na gani, zitukuliwe data tujue. Na mpaka sasa hivi hii research inafanywa na watoto wa university. Mwaka jana katika kaunti ya Kilifi, kaskazini mukanda wa pwani, wanawake wakiongozwa na Kibibi Ali walifanya maandamano hadi katika bunge la kaunti hiyo wakitaka sheria kubuniwa kupiga marufuku Mogokaa kwa sababu waume wao wanashindwa na majukumu yao ndoa. Nimemuuliza Omar Kaleja iwapo anaweza kuishi bila kutumia uraibu wa Mogokaa. Kuacha mimi nafikiria, lakini sasa do hivyo, because bila hiyo hakuna venye mimi naweza nikafanya shughuli fulani. Mwili wangu is like hauko active, ushanielewa? Pia mimi mwenyewe pia siku hizi nimekuja na idea pia na uuza pia. Naye Biko Steven ana ushauri kwa vijana juu ya ulaji wa Mogokaa, yani gox. Naweza kushauri vijana wenzangu waache kutumia Mogokaa kwa sababu tahadhari za Mogokaa ni mbaya. Waache Mogokaa. Mogokaa si mzuri, unadhuru afya. Je, ipo njia ya kufanya kuwasaidia vijana kujitoa katika uraibu wa Mogokaa? Huyu hapa Tebo Abdurrahman, kiongozi wa shirika la Reach Out. Mwanzo ni kuwa wewe mwenyewe uweze kutaka, sio umesukumwa. La pili ni kuweza kupata ushauri na saha, kuangalia mahali ambapo unaweza kupata mtu kuzungumza naye. Tatu ni kuweza kuangalia process kama hii ni ya kuendelea, si kitu ya leo. Ya nne ni kuweza kuangalia sasa njia ya kuweza kuingia kujinasua. Ikiwa umefika stage ya tatu, lazima upate detoxification, ni kuweza kupunguza yale maumivu kwa kutumia dawa. NACADA inaeleza kwamba kinachohitajika kidharura sasa ni elimu ya kuhamasisha jamii juu ya madhara ya uraibu huo. Tunaenda mashule, tunaenda kwa organizations za jamii, tunawafundisha wapate kuelimisha na wenzake kule chini. Tunaita kina mama, tunawaelimisha athari yake wasiingilie. Kadri mamlaka inavyozidi kulinyamazia swala la uraibu wa Mogokaa, ndivyo vijana wengi na wa umri wa chini wanavyozidi kuingilia uraibu huu, ambao matokeo yake ni kumwelekeza mraibu katika utumizi wa mihadarati mingine kama vile pombe, bangi na sigara. Kufikia hapo, msikilizaji, nafika tamati ya makala haya ambapo leo tumeangazia uraibu wa majani ya Mogokaa miongoni mwa vijana mjini Mombasa. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa. Hadi mara nyingine, kwa heri.